Hai, sasa mrembo? Niko poa. Ah, una kapoa. Asante sana. Unaitwa nani? Naitwa Jibs. Ati kwani uko na jina moja kama avocado hata na wewe unaitwa chep nani? Jibs ule budulicious. Ati unaitwa? Jibs ule budulicious. Wacha bana. Kwani wewe ni mkale siko unajua hata ukae mkale by the way. Mimi ni mkale. Wewe ni mrembo. Mimi naitwa Jigush. Oh. Nafanya kazi bank. Nilidhani wewe ni Jigush. Unauza njugu. Wewe sare bana. Alafu sasa si unifunze kikale. Mimi hata sijui. Ai, kwani unajui kikale aje? Nachua kuongea but nachua kusikia kuongea ndio shida. Ai wewe acha. Kaja kuna mtu ananipigia simu. Hello mama. ¿Qué le goita da? Irive na. Bro wedi. Ai, kitu sabiru na mama, sabiru. Hey mrembo, nasikia unaongea kikale na unasema ujui kikale. Umenisikia? Simesikia ukiongea kikale unasema mama, hata mimi najua kikale kidogo. Baka hata mimi mama.